Beda ada. Rasanya juga ada. Wewe mnya si babu. Ah, si ugomvi bwana dada. Vipi? Kumi kuuliza hapa inakuwa matatizo. Sio matatizo. Inabidi uangalie kwa unauliza. Unauliza kati na ugomvi babu. Kwani vipi? Tuna ugomvi mimi naye. Unazingua bwana. Mimi nakuuliza vizuri dada yangu hapo mtazangu mimi huko nakuja na kuuliza hapa. Kwa hiyo unaanza kunijibu maneno kama haya. Hamna kasi ya kujibu vibaya. Ona na mjibu. Vizuri, tu nikwambie. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Isha. Una simu? Sasa kama hiyo sasa simu bwana. Mbona gani hayo? Sasa ndio nipe ya kwako kama unaniacha na huruma. Mimi nao lakini iko nipo kule. Sio kama shida. Ah, flash. Flash. Feshi. Mimi nakupa simu. Naona tu napendelea. Lakini na masharti. Ah, twende tajiri huko. Kwa nini babu?